يا من قد أسر فأوتى ها قد أقبل شهر الله يا من قد أسر فأوتى ها قد أقبل شهر الله أقبل وطلب فيه الرضا أقبل وطلب فيه الرضا واستلم الفيض الرحمن رمضان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشفي كل جائع، اللهم اكسر كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين واغننا من الفقر، انك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقران صدري، واستعمل بالقران بدني، ونور بالقران بصري، واطلق بالقران لساني، واعني عليه ما ابقيتني، فانه لا حول ولا قوه. Tulimaliza kuelezea mambo yanayoifanya familia iwe na mshikamano na mahusiano mema, na pia tukazungumzia aina za familia katika jinsi ya kuamiliana na watoto wao, na nikataja baadhi ya mifano. Leo tunataka kuingia katika dauri na nyadhifa za familia. Ma huwa dauru usra wa ma hiya wa wadiful usra. Ukitaka kuyafupisha mambo, twaweza kunena kwa mujibu wa historia tuliyoeleza nyuma ya familia, wadhifa wa familia watafautiana kulingana na mwenendo wa kihistoria wa familia. Mathalan, ukiingia katika vijiji na mashambani, nilizungumza utapata muundo wa familia ni mpana zaidi kuliko ukija kwenye miji mikubwa. Nyuma katika historia, familia ilikuwa kubwa kuliko leo, bali kulikuwa kuna baadhi ya zipindi za historia familia ilikuwa ndio serikali, na mzee wa familia ni kama kusema rais. Sasa ukubwa wa familia na udogo wa familia watafautisha nyadhifa na dauri za kila mtu katika familia. Kuna baadhi wanavyotuambia wana historia, indama kanat al-usra tutlaqu ala al-ashira, ilipokuwa neno familia latumika kwa ukoo
mzima ama boma zima, wasema kanat wadhifatuha kabira tushbihu wadhifata sheikhi kabira au hakimi shaab, ilikuwa wadhifa wa familia ni mkubwa, wafanana na wadhifa wa kiongozi wa raia. Paka kuna baadhi ya wanahistoria wanena, kuna kipindi ilikuwa familia ndio inaumiliki, hakuna anayemiliki. Anaweza kupata familia ndani ina watu karibu 200-300, una babu, una wayuku, una zitukutuku, una wake zao, una wake wa wake zao, una wake wa zijana, na nini, na mali yote yamilikiwa na nini, na familia, hayamilikiwi na mtu individual. Kama leo mali ya serikali si mali ya mtu, ni mali ya nani? Ya kila mtu. Wanasema ni almulkiya al-amma, si mulkun khas, si mulkiya khasa. Naam, baada ya kuwa ni milki ya kila mtu, watu uketi wenyewe wakatagua waakilishi, wakawapa salahia, mandate ya kuweza kutasarrufu kwa niaba yao, lakini mali ya watu ndipo ilipokuwa zamani familia namna ilikuwa kimiliki. Ilikuwa ule kiongozi wa familia kutasarrufu na yale mali yote kwenye familia kwa niaba ya familia. Kwa hivyo ninachotaka, sitaki kusoma historia, ni kwamba wadhifa na dauri la familia inategemea muundo wa ile familia. Ikiwa sisi ni familia kama za kizungu za leo, za baba, mama na zijana zao, basi utakuwa kukuta dauri la familia na nyadhifa zapotea, zapungua, sio zapotea, zapungua. Lakini ukienda ukipata familia ni mkusanyiko wa watu wengi wameshikana, ni ashira, utapata familia kama ile yaweza kuwa dauri lake ni kubwa zaidi na nyadhifa zake ni kubwa. Lakini turudi kwa jumla katika Qur'ani na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, tuangalie Uislamu umeitaka familia iteze dauri gani, Uislamu umeitaka familia utekeleze nyadhifa zipi. Ni muhimu sana na kila mtu ajue wadhifa wake, usiwe hutezwa bao la komwe. Teza bao la komwe ni kwamba kila mtu humsukumia mwenzake. Leo utakuta tuna taasisi nyingi katika jamii yetu, tuna misikiti, ni taasisi zina dauri na wadhifa wake. Tuna madrasa, ni taasisi zina dauri na wadhifa wake. Tuna skuli, ni taasisi zina dauri na wadhifa wake. Tuna familia, ni taasisi ina dauri na wadhifa wake. Tuna mabaraza ya kisiasa na viongozi wa kisiasa, ni taasisi zina dauri na wadhifa wake. Sasa hizi nyadhifa huyazikatangana wengi, ya huku ikapekwa huku na ya huku ikapekwa huku, tukakosa mwelekeo, tukaanza kila taasisi yaelekeza kidole taasisi nyingine. Sasa pana haja watu wafahamishwe, wafahamishwe. Leo mathala, nina alasafu, sitaki kumtaja mtu, lakini ni hala, naizungumza ka hala, hala. Ni wangapi wamezojitokeza kusimama, wayuwao kile wanachokisimamia kazi yake ni. Wewe kama MCA mathala, ni nini kazi yako? Wewe kama mbunge ni nini kazi yako? Wewe kama senator ni nini
kazi yako. Haya, tuwawande wao wasimamani. Sisi twendao kuvoti, je, twaelewa kule tunayemvoti jukumu lake na kazi yake kikatiba inaotakikana atufanyie ni kazi ipi? So utamkuta mtu upanda jukwaa akawaahidi watu mambo atawafanyia na watu watamshangilia, na ukweli wa mambo hana uwezo wala ruhusa kikatiba yeye, wala hahusiki na yale anaowaahidi watu kuwafanyia. Sasa yeye mwenye kunena kawa wakuambiwa rahmatullahi alayhi, na wale wanaopigia makofi wakamwambiwa rahmatullahi alayhi. Ni nini tatizo wenu? Tatizo ni kwamba hatujui majukumu ya kila mahali na wadhifa wa kila mahali na dau. Au tukatoka tukamlaumu mtu, mwanasiasa huko kwenye utawala ukamsikia kulaumiwa, lile analolaumiwa nalo halimuhusu yeye, si lake. Kutoelewa kwetu leo, leo utakwenda kuwaweke wazazi na walimu na wale mameneja mabodi members wa taasisi za skuli, nani uwaweke kwenye meeting, uwaone namna wanavorushiana maneno na weke kwenye majukumu yao. Sasa pana umuhimu sana tujue kila kimoja, lakini mimi leo siko kwenye kuzungumza majukumu ya msikiti, nilizungumza mwaka yusi. Siko kwenye kuzungumza majukumu ya skuli na madrasa, nataka kuzungumza wadhifa na dauri la familia ni nini kazi yao. Wamezitaja nyingi maulama, lakini wa kwanza wanaoita ni alwadhifa albiolojia. Kuna wadhifa wa kibiolojia. Wa kwanza, familia yataka itekeleze wadhifa huu, ni jukumu lake. Na maanisha nini nikisema wadhifa wa kibayoloji? Na maanisha kuzaa. Au wanaposema attakafu. Au attanasu. Tanakahu, tanasa. Kazi ya kwanza yataka taasisi ya familia ifanye ni kutoa product hizi. Kuzalisha binadamu. Hili ni kazi muhimu sana. Na ni kazi kabla ya kuangalia kinachozaliwa kwanza. Kitaewa vipi? Kitailimishwa vipi? Kazi ya kwanza ya taasisi ni kuzaa. Kwanza kwa lengo la kuhifadhi ubinadamu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kanuni yake ya kuumba Adamu tu peke yake na Hawa alayhi wasallam aliwaumba bila ya nini? Ya kuzaliwa. Na Nabii Isa tu peke yake ilitokea ni miujiza, akazaliwa bila ya baba. Lakini sunna ya maisha ni lazima Mungu ameweka kuumba kwake kupitia kwenye kuzaana. Tukianza kuzaana tunaingilia kuharibu mpangilio wa maumbile wa nani ya nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mwenye akatwambia ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Watu wao waume wengi na wanawake kutoka hapo. Kwa hiyo kwanza ni wadhifa wa kibayoloji kuzaana, na tazaana ili kuhifadhi ubinadamu uendelee katika hili. Pili, twazaana sio tu kuhifadhi ubinadamu, kuhifadhi kila chetu. Enda mbali zaidi mimi sasa. Usiangalie ishu ya wewe na mkeo kuzaa, ni ishu personal. Ni agenda personal. Ni agenda ya umma. Ni agenda ya umma. Ni agenda ya umma kihistoria. Ni agenda ya umma kitamaduni. Ni agenda ya umma kiuchumi. Ni agenda ya umma kisiasa. Ni agenda ya umma kila kitu. Iko kwenye kuzaa kwetu.
من ديور سيد محمد حسين الشيرازي niliwaambia juzi ana kitabu kidogo amekitunga kigogo utakipata asema tadhimu usra fikratun gharbiyatun khabitha kitabu chenyewe kitu tadhimu usra fikratun gharbiyatun khabitha hii masala ya family planning ni fikra ya kimagharibi tena fikra ya kikhabithi sana. Tawapa mfano Falastini, zita zikubwa zilioko Falastini ni zita za kidemografi. Ni zita za nini? Za kidemografi, population. Mayahudi wazaa na wameona wakitaka kushindana na Wafalastina kuzaa haiwezekani peke yake, wa import. Ndio ukaona leo Muyahudi aliko popote ulimwenguni ana haki ya uraia wapi? Mujarraja kwamba yeye ni Muyahudi. Awe uko Ethiopia, awe uko Yemen, awe uko Russia, awe uko Amerika, Latin America, awepo atakapokuwepo ana haki ya uraia, si tu na ana huduma. Lau ataamua kugura mtu yoyote mwenye asili ya Kiyahudi kutoka nchi aliyoko yeye na familia yake kwenda Israeli, kuna hukuku za kiserikali upoa, kuna settlement za jengo. Ukisikia kila siku zile settlement zinazojengwa na zita, lengo lake unajua nini? Zile settlement ni kuweka majumba ya wanataka kufanya nini? Utapoa nyumba, utatafutiwa kazi, utalipwa kama umepata kazi, utapoa hukuku pesa fulani kama umeata kazi mahala kwenda kwingine, ili wewe uje wapi? Israeli. Lengo na nini? Ni lengo kesho iwe itakuwa population ya Wayahudi ndani ya daula ya Israeli iliyojepa ardhi kwa Falastini. Population yao ni kubwa, na wa Falastini upande wa pili wamalizwa, wauawa, watolewa, waurishwa, waishi kwenye makambi ya nini? Ya ukimbizi. Hizi ni zita za kidemografi, na mapambano ya zita hizi moja silaha yake ni kuzaa, na ndio zita tunazopigana sisi leo. Zita zinazopigana sisi ni zita za kidemografi, ni namba. Na hizi ndio watu hawazitii akilini. Sasa ukiangalia leo wewe kutoka 92 wakati wa harakati za IPK Mombasa na multi-party Kenya, utakuja kuona siasa kubwa. Mimi nataka kunielewe, basi bazungu hawatupendi namna watakapokuwa. Ulifunguliwa mlango wa ukimbizi wa siasa. Takuta kutoka 92 ndio zijana wetu pale 93, 94, 95. Mimi nilifanywa mitupu. Hati watu wa wakimbizi wanakwenda Canada, wanakwenda Uingereza, wanakwenda na wengine hata kule wakadai Somalia. Wengine mafikiri wao wadanganya wazungu ati hawakujui kwamba wewe ni Mkenya si Somali, na akakubali uhadari na akakupa passport ukaishi kule. Si kweli kwamba they don't know wewe unatoka wapi, wewe ni nani, umekuja pale. Tafrir Mombasa kutolewa zijana barabara kutolewa, hiyo ni moja katika zita za kidemografia. Kuwafukarisha watu, kuwafukarisha watu wakasababisha kwa sababu ya maisha wengi wakaguna kwa hoja mbalimbali, na kuzengea kazi na kufanya kadhaa, wakatolewa watu. Zikwazo za kila aina. Upande wa pili, huku watu watolewa, huku watu wafanya nini? Waingia. Hawa wanaongia wasahilishiwa maisha.
احترسي لكن عينيك. إذا نكزمون ذا الجمال كيوامبيا إذا يعني ما وزويا. Yaunganisheni haya mambo yanayoendelea vizuri sana uyasome kwa uzuri, na mimi nitatoa singi ndani, kila mmoja atajaza mwenyewe. Mambo mengine sensitive. Lamu ilipotoka ufununu yataka kuwa kuwekwa katika World Heritage kabla haijawekwa, ilipoanza tu fikra sasa yataka kuwekwa kwenye World Heritage. Uchumi wa visiwani Amu ulibadilika. Shela hapa Amu aina beach plot zote zilipandwa nini? Be. Majumba yalipandwa nini? Be. Mashamba hayakupandwa nini? Sio, mnaelewa mimi nalenga wapi? Mashamba haya kupanda bei. Mashamba kwa uzalishaji wa shilingi 7,000 na 10,000. Huku kwa zani wa ploti milioni 30 na milioni 40. Na nyumba ya zamani gofu ikizani wa milioni 20 na milioni 30. Ikaje. Na World Heritage. Lakini mkitaamani, sikilizani vizuri sana, mkitaamani, hakukuwa na mchango wowote wa serikali ya Kenya kushangilia suala hili la World Heritage. Hakukuwa kabisa. Na mimi nataka sana wale watu wazungumza ulama set na call wanisikize vizuri sana. Na ilikuwa ni uchumi mkubwa sana wa hili eneo. Na kuwa serikali kama ambao haina ala mambo ya uswa kama mtu ni mfungo sita ya wenyewe. Kaanza kiswa cha shababu kutukuliwa mzungu wapi? Kitala. Kwa racing boat ya horsepower gapi? Basi mtajaza wenye. Kafuatia tena. Pinyo tourism. Kwa sababu tourist ilikuwa hainufaishi mtu yoyote kuanzia Mogoe kwenda juu. Sana jamani, ardhi zilikuwa zikizanywa za kitao za shela, tupo vizuri, ni za Amu. Majumba ni ya Amu, ilikuwa si ya Hindi, si ya Mpeketoni, si ya Hongwe. Ulikuwa ni uchumi wa kina nani? Indigenous. Ukapinywa. Ni mafikiri ati ni shababu na jepole nzuko sekele mu yenye muna manuari, muna malkopta, muna kila kitu, na horsepower, 6 hours kutoka pale mpaka kuingia mipaka ya nini? Ya Somalia, asipatikane. Haya mwangalie na ono mzungu mwenyewe alotukuliwa huku kaburini. Na ikawa very easy hapa story, ha? Kaendelea. Wakati ya uliwa wali herite yafa, ardhi kwani upande wa zisiwa za Anguka Bay, wazungu wa kimbia, mahoteli ya kosa bei, kwa launch, huku mwambia turisti musie kuna shababu, huku mwambia investor, international investor, ndoni mwenyege project, hakuna shababu. Ndio umeelewa? Shababu huyu mtu kwa mzungu kitao, shababu huyu hamjepi mchina ajengao lapset. Shababu huyu humjepa mzungu aliyoko wapi? Kitao. Lakini hamjepi mchina ajengao lapset. Ushababu atakaangaliwa vizuri sana ni shababu aina gani. Walonchi lapset ardhi za Panda Bay kutoka 70,000 mpaka eka milioni moja na nusu Hindi na wapi. Sijui mmenielewa vizuri sana. Ardhi za boost. Na
upset. God, nini? Sisi ushangilia kutafuta kazi. Ziara usingojeni. Kazi zimeuawa zenu nini? Nini mulikuwa mmeshika rasilimali kwa World Heritage? Ilikuwa mui mzima mmeushika dhahabu. Ardhi zote mmezishika dhahabu. Wawapi wana viongozi waelewe uchumi huu na wautetee? Leo umekuja umebadilisha maisha ya watu walioko Hindi. Watu wameuza ardhi milioni 10, milioni 20, wamebadilika, wamekuwa waitemere, wameshika ardhi nyingine. Boost uchumi wao. Yenye umepindwa papa. Hizi ni zita watu wataka wazione. Maneno mengine hayaneneki kila mahali. Wakati ukituona twaketi twapinga mambo, haturopoki. Nataka zitu uketi watu wazione. Na wewe kama una interest, una ardhi yako ukijengwa kopi sasa hivi, kwa sasa utapata milioni 2, sawa kijana, upate milioni 2, utaukosa umma wote. Sikatai, kuna watu wana personal interest. Sababu yeye ajua calling ikenseliwa, ana kiploti chake pale wapi? Kwa sasa atakikosa. Kwa hiyo atafight mpaka mwisho kukwambia calling nini? Kufa. Lakini kwa kipimo cha kwamba wewe unaeka 5 au kwa kipimo kwa huno umma utanufaika? Kwa kipimo cha nani? Hapa ndipo watu wataka na tusipidianishwe mpaka kukatiwa chuki sisi kwa sisi. Hakuna atakao kuketi apinge yangu tukijua watakao kunufaika watu wetu. Ishu haiko kwenye wale watu wetu walioko pale kwa sasa wa present. Wapewe kwetu ni neema kupewa. Kama walipewa Kililani. Sisi hatui mahasidi. Mapato ni uchumi wa umma. Lakini mimi nataka muangalie mambo kwa nini focus kubwa. Kisha mfanye mukompea. World Heritage imepotea wapi? Mbona hakuna mwanasiasa atamwaza mzungumza tena maneno haya? Mbona hayafuatini hivi? Iko wapi leo World Heritage? Na UNESCO imeshapitisha ama haikupitisha? Nani aifuatilia hii issue? Na mimi nimewapa faida yake ya kiuchumi, siyawapa faida ya World Heritage katika kuhifadhi turathi zetu, katika kuhifadhi culture yetu, katika kuhifadhi neno mpaka mwisho. Tukijua kwetu. Kwa hivyo ndugu zangu, familia katika dauri lake la kwanza ni dauri la kibiology, ni kuzaana. Na kuzaana si personal agenda. Si personal agenda. Ni agenda ya nini? Ya umma. Kwa sababu zita zilioko kiuchumi, kisiasa, kila kitu ni zita za nama. Ni zita za nama. Na sisi kinama tomo. Pili, katika wadhifa wa familia, wanasema ni alwadhifa saikolojia au alwadhifa anafsia. Huu ni wa kibayoloji. Wadhifa wa pili na utakikana family iteze siwezi kuwapa mifano. Angalia, ndio mfano wa Mashia Iraki. Na Mashia Kuwait na Mashia Bahrain. Sikilizani vizuri sana. Sitaki kuzungumza madhahabi, lakini nataka mtu kuwe mfano. Tumsingie dipu kwenye masala ya nini? Ya kimadhahabi. Kuna wakati Kuwait, Mashia walikuwa ndio majority. Na Bahrain mpaka sasa Mashia ndio nani? Majority. Na Iraki Mashia ni majority. 70%, wengine wasema 75%, wengine wasema 65%. Kuwait sasa hivi si majority tena. Na Saudia iliteza dauri kubwa kuibadilisha demografia ya Kuwait. Iliingiza wasuudi wengi wakapewa citizenship, wakaingizwa mapakistani, na ndio kazi inayofanywa Bahrain sasa yao. Na zita zikubwa zilizoko Bahrain ni kubadilisha demografi. Lakini bado Iraki fujo lote
lakini na hakika yaweza kuwa umefika paka 5 au 6, lakini kwa hakika zaidi ya milioni 3 walikufa. Sasa angalia zita za kidemografia. Maraji wote walioko Najaf walitoa fatu kwa matajiri na mainvesti, watu wa investi pesa zao kuoza watu na kuzaa. Maona ninapokuambia ajenda inaweza kuwa ni ajenda ya umma, si issue pass. Na tukikwambia zao, sije kuniambia hiyo ustadi tutazalia, tukishatawangalia zijana umeatiwa kweke pia, kwa nini utawangalia? Ile ni ajenda ya nani? Kama leo tunapotenga senti hizi za basari, kama leo tunapotenga senti hizi sijui za kadhaa, umma, misizungumzi senti za serikali za polisi zikubali, umma ni lazima uwe na mfuko wa pesa ambao kazi yake ni kuosha barabara na kuhakikisha watu wafanya nini? Usahani. Leo maraji kama Said Sistani atumia bilioni za pesa na kuwalazimisha matajiri kazi nini? Barabara. Uzungumza na baadhi ya matajiri sisi Arabuni, utukwambia sisi sote tumepoa oda, sasa hivi tuelekee Iraq. Kazi ni kuoza na kuangalia familia yenye zijana shindwa kuendelea kuwa yeye anakulinda kuhakikisha wewe. Agenda, demography, ni zita. Kesho wewe wafanywa minority mahali. Ukifanywa minority wakosa kila kitu chako. Wadhifa wa saikolojia namaanisha kama vile familia ni kiwanda cha kutengeneza watu kuzaa na kutoa, pia familia ni kiwanda cha kutengeneza hisia za kibinafsi, mahitaji. Nimewaambia leo mwanadamu anazidi kuitwa gharaiz. Moja ni gharaiza ya sex, ya kinafsi, mahitaji ya kinafsi. Kwenye familia lazima itekeleze dhumuni hilo na wadhifa kusudia mke na nani? Na Mungu. Leo mwanadamu kimaumbile katika fujo, ulimwengu umeumbwa ni ulimwengu wa matatizo, ni ulimwengu wa dhiki, ni ulimwengu wa dhiki. Kama ya tuketizie na mabani, mara bote imefanya nini? Imezama. Ndio ulimwengu, misiba ya. Mara umeharibikiwa kazi pale, mara usiwe nini pale. Sasa kuna kitu mwanadamu katika machofu yote haya ya mbio za ulimwengu akitafuta kitulizi cha nini? Cha nafsi. Na hakuna mtu, hata rafiki yako, hata akakubali mara moja kuketi kukusikiza matatizo yako, hawezi kuketi kufanya uradi kukusikiza dhiki zako, kwa sababu kila mtu ana zake. Mahala peke yake ambapo watu huenda kutoa pressure ile ya maisha na kupata ile istiqrar na itmina ni wapi? Familia. Na ndio mwenyewe akamwambia, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Kwa nini? Litaskunu ilayha. Na hiyo maana ya sakina, sukun, utulivu. Sakina ni utulivu wa kinafsi, muliwazane, mupumbazane, mufinikane zile mbawa, kama anavyoambia Mwenyezi Mungu wakati akituambia namna ya kumrahamu baba, wakhfidh lahuma janaha dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ikhfidh, shamuona kubwa wakati akifungua zile mbawa zake akawatia malezi jiso zake, akawapa ile mvuke wa mama, akawapa kile kite cha mama, ukaiona ile sura ya rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio yatakana familia ile ni zile mbawa. Wakiingia watu pale ndani, zijana, mume, mke na wengine, wamewahisi kama wameingia tini ya mbawa ambazo zimewafinika, zawapo utulivu wa nafsi, zawaliwaza na zawapa himaya. Hili ni katika wadhifa. Haitoshi wewe kuwa ni mume kwenye nyumba, umeshapeka gunia la mtee kwa mwezi kama ni mtu wa kununua reshe au wa siku kwa kila siku,
kwamba wewe umetoka asubuhi umekwenda sokoni umenunua mteke unamoa au umenunua nyama msikilo umenunua umechaka kwenye fuko umpeka nyumbani kwa mawe kazi yako umefanya nini? Wewe una dauri gani waliteza kuifanya ile familia ukiwa wewe ni sehemu katika ile familia kutengeneza kitu kinaitwa nini? Sakina. Hizi zataka kuhudiwa mazingira. Na wewe ni mmoja utaka uwajibike katika kuhudiwa mazingira. Mwanamke kuwa mke katika nyumba haimaanishi kwamba ushapika, ushaweka chakula, ushatia hina, usha nini, kwamba wewe ushakuwa mke kwenye nyumba. Hizi hazitoshi kuleta utulivu katika nyumba. Kuna dauri nataka kupewa kinafsi na kutengeneza. Na hizi ni zitu za kuunganishwa, si kitu kimoja na ziwili, zitu zingi. Kuwe na mahaba, kuwe na rahma, kuwe mpaka mwisho na kuvumiliana na kutukuana na kutambuana. Ikitengenezwa ndio utakuja ile nyumba baadaye itakuja itakuwa ni shabaka, ni network ya zitu zote hizi zimeungana, itakwenda itabadilika, itakuwa ni mahala pa sakina. Zitu zirefu, wataalamu waliziandikia zitabu namna ya kuzitekeleza. Na unataka kuzungumza tafsiri, nataka miezi mitatu minne niliyokuwa maudhui nizungumze kitu kimoja kimoja. Jambo gani inaotakikana ufanyie wewe mkeo, ufanyie mama? Psychological zitu zitaeta utulivu na mwanamke amfanyie mume. Venta kwa mikitimua kule. Tukua hizi sura mbili. Mwanamume ametoka, amekwenda, pangine ni hamadi, ama nini. Amekwenda mbio, konde, mekusana, mekuni, pale, merudi nyumbani na miambini. Ndizo alizipata. Sasa angalia mapokezi ya aina mbili. Akirudi wa kwanza, mkewe, kiwango mmetuna mmejaribu kila ndiyo magharibi sasa na mmepata izini ya mbili. Shukuru Mungu. Ndicho alichojalia Mwenyezi Mungu. Tutakiswarifu hiko hiko. Kesho hiko pia umelapa. Hebu wejiweke vile, umeingia pale nyumbani ulivochoka vile na frustration ulizonazo na si mtu kuzipata na unazijana na mke. Kisha ukiingia nyumbani maneno alikukabili ya mke ni haya. Takuwaje, saikolojia kukua. Itakupa moyo kiasi gani siku ya pili kwa alfajiri saa 10? Kama jana ulitoka saa 12, siku ya pili utatoka saa ngapi? Saa 10. Na wiki tulijaliwa, tutakiswarifu, Mwenyezi Mungu atakubarikia, na kesho iko mume wangu, kesho utapata tena. Usitie dhiki. Aweka na ya pili sasa. Hivyo hivyo umerudi, umetoa 200. Usizie kama wewe mume, nimeolewa na wewe basi tu. Mzia. Nini hizi senti gani? Hakuna kazi. Si shauri zako, ni jukumu lako. Anajiweke wewe kwenye hizi situation mbili ndio wakati. Hii ya kwanza utalala usingizi wa raha sana. Hii ya pili yaweza kuwa na machofu yote uliotoka nayo kazini. Na usiku utamani kuufumba. Hauwi. Baba angalia zijana, ukimwona mwanamke, toe talaka, sitoe talaka, toke ende zangu, kimbie. Kila fikira mbovu zafanya nini? Za kupita. Ona. Mujarradu nini? Neno. Wewe waweza kuona ni jambo dogo tu neno. Neno la athiri kuliko panga na bunduki. Mwambia mtu neno wewe ukaliona limekutoka tu, lakini likaingia kwenye nafsi ya mtu na lisifutike tena athari yake. Neno. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katahadharisha sana na masuala ya kuropo kwa kuropo na kutupa maneno. Mwisho akatuambia, wale watu watatumbukizwa kwenye moto wa Jahannam isipokuwa tu ni kwa sababu ya maneno. Maneno yao.
jaraha la neno halifu halidhibiki, afadhali jaraha la nini, la kisu. Taweza katika nyadhifa za familia ni alwadhifa alijtimaiya, watatu wadhifa wa kijamii. Nimesema wadhifa wa kwanza, wadhifa wa kibayoloji uzaani. Wadhifa wa pili ni wadhifa wa nini, psychology, ambao nimetaja. Sineni mambo yote ni marefu ya nyamalini, lakini mimi na highlight tu uzitu ambao ni utulivu. Wadhifa wa tatu ni nini? Wadhifa wa kijamii. Huno pia nyuma mmezungumza sana kwa namaanisha nini wadhifa wa kijamii. Je, familia ina dauri na wadhifa kuwatayarisha uzijana wanaozaliwa katika familia ile kesho kuwa ni memba bora wa nini, wa mujtama, kupitia kuwafundisha adabu, sisemi kuwaelimisha, kuwafundisha. Kuna tofauti baina ya adabu na elimu. Elimu hufundishwa madrasa na skuli, adabu hufundishwa wapi? Nyumbani. Kwa sana dauri la familia ni kumfundisha kijana nini? Adabu. Dauri la skuli na madrasa ni kumfundisha kijana nini? Elimu. Adabu mzipi? Kila mmoja ana adabu zake. Sisi kama Waislamu na kama Waswahili tuna adabu zetu za Kiislamu na za kimila, lakini dasturi. Tangu katika mambo ya kula, kuvaa, kuna adabu. Na ndio utakuta hadithi kama juzi katika musabaka linena, Mtume alinena, hakunena alimu auladakum, alinena adibu. Makuzeni zijana zenu katika adabu tatu. Akataja moja, kumpenda mtume wao, kuwapenda albeti na kusoma Qur'an. Amezifanya ni adabu, jukumu la familia kabla ya kuwa ni jukumu la nani? La madrasa. Kutengenezwa uhusiano wa kijana na Qur'ani ni nyumbani. Aone pale nyumbani kuna ada ya kusoma hizmu. Aone pale nyumbani kuna ada kila baada ya swala alfajiri watu husoma kara moyo moyo. Haya hayapati skuli wala madrasa. Hizo ni adabu. Adabu keti kula nao. Haya mambo mengine tuatane nayo ya mtu kula peke peke. Keti kula kwa pamoja, kula na kuanzia kijana chako cha miezi sita mpaka na barubaru wa miaka 20. Pale ukila wewe sleko sikula tu peke yake, wawafundisha. Baba mtu akila harambi mikono. Waila ule kesho atakwenda kufanya mambo yale, atakapokwenda kwenye jamii za watu, watu wa matesinia waondoke. Ukuta mtu tia long toge, mmekwenda miraba kutoka mambo huku mpaka mwisho wao. Wewe hakufundishwa adabu na wazazi wake. Inshallah na elimu tu nzima, hana adabu na kitu. Fundishe adabu za kula. Fundishe adabu za kuketi mbele ya watu. Baba wewe mahala kuna ukhti zako hapa, japokuwa ni halali, usiketi na sura ile kipande. Kweli kijana wa kiume na kijana wa kike maadamu ni ndugu, hakuna mshikila reza kafani suruali ya kifani. Lakini si adabu kulingana na adabu za Kiislamu na adabu za mila zetu. Sasa ikiwa huyo amenifanya mbea akhawati zake na mamake, ehe, kwa wengine atafanya hii zaidi ya hayo? Izi ni adabu. Ukiwa uketizie na watu wazima usiweke fo, usiweke fo ile. Mtu uketiguo kapundana na pili, akaliweka na pili. Sikuizi wewe weza kuwa mwalimu, zungumza na kijana, amekuwekea ile, akukatia fo. Ile ni mketo wa kibos. Mtu uketi mbee ya mtu ambao nduni yake, haketi mketo ule mbee ya mtu ambaye ni mkubwa wake, ni mwalimu wake, ni mzazi wake, umshindra umri. Hizi ni adabu. Fundisho wapi hizi? Nyumbani. Ni adabu za kijamii. Adabu za kumsalimia mkubwa wake. Adabu za kuheshimu wazee. Adabu za kuheshimu watu wazima. Ndio ule alikufa mgimeni, sio? Mama yuko hai. Alikufa, Allah yarhamu. Mtu mwalimu alikuwa fuatene na mane,
alipopita ule akamwona ule mwingine akataka kumtezea akamtuka. Ule baba akamwona ule mwana amefanya nini? Amemtukana mwingine, akamfuata kumtia adabu. Wewe hana adabu, usiye kufundisha mbele yangu. Kama ulikuwa huko nyumbani umemfundisha kumsimu wazee, angetukana hapa, usionyeshe mbele ya watu kwa hiyo akakutia adabu. Sioneshe, usioneshe mbeza watu kwamba wewe ni mtu mzuri sana. Ndio yale nena basi mtu wewe. Shu mustadhi wewe. Ah, ndivi kama ulikuwa umemfundisha. Singoje pe yangu kadukia na basi kwa kijana hakijaelewa. Kumfundisha sasa sawa. Mtu barabara mzima wako atende na kisha kwa kwenye mbona kushu mustadhi. Wewe mimi nimesomesha miaka yote hapo hiyo kwa kushoko ta kufundisha yeye hapa. Hana adabu. Mwangu akilizia pale pale. Kitabu sitaki kumtaja hivi. Maana kukatokea wana siasa. Katika wana siasa alikuwa mkateono kwa mwenye utawala na mimi. Kahutere mkadani. Kwenye mfutu badani. Maana akatokea. Kepze kwenye zitu. Akisikiria karibu nikainuka kisimama. Mpa mkono. Adia ni wana mimi nakosana naye kwenye misimamo yake lakini namheshimu kwa viongozi. Na kuinuka kwa mkono haimaanishi mimi kesho nitakuvote. This is it. Wazungu sema nanzi ndasa. Nanzi ndipo. Materemsheni watu katika zeo. Yoyote angia. Yoyote amekuja. Sawa iwe mimi siasa zake ukubaliana nazo ama sikubaliani nazo. Maadamu ni kiongozi katika hii jamii, ametanguliwa, ana cheo, ana nini, wakati amekuja mahala lazima awekwe mahala pake. Na haimaanishi kumweka mahala pake kwa sababu muunga mkono. Ah, mimi naweza kuongoza upinzani wa kutoa. Lakini masala ya ihtiramu ni mbali na masala ya kuungana mikono ni bali ni katika adabu hizi na ni mambo mengi. Bora ni wadhifa wa kijamii. Wa mwisho ambao tutazungumzia kesho ni wadhifa wa kimalezi. Dori manne kusi alwadhifa biolojia, alwadhifa saikolojia, alwadhifa ijtimaia, alwadhifa atarbawia. Wadhifa wa kimalezi haya yatakuwa ya kesho insha Allah Taala tunazungumza tukakisha na uhai na uzima. Kuna swala futi nimeulizwa sauulizwa kila siku swala hili nitalimini futi. Qur'ani yasema katika mwezi wa Ramadhani ukiwa mgonjwa au kwenye safari ule ulipe baadaye. Je, ni ugonjwa wa aina gani na ni safari ipi? Je, ni lazima kula na kwa nini? Naomba ufafanuzi wa ikhtilafu za madhehebu na ni nani uko sawa. Ni nani uko sawa sitokuambia. Kwa sababu ni safari ndefu ndugu yangu, yataka darasa ya wiki nzima tuketi mimi na wewe tusteremshe aya zote na hadithi zote tuzijadili mpaka tufike kwenye natija nikwambie nani uko kwenye sawa na nani hapo kwenye sawa. Kwa hivyo masala ni haya. Wewe uko madhahabi gani na mimi niko madhahabi gani? Katika madhahabi niliyoko mimi kufunga safari ni katika zitu ambazo hubatilisha swaumu. Si masala ya ukitaka ukiweza. Mwenyezi Mungu haitaki swaumu safari. Hata ukafunga lazima ulipe. Kulingana na madhahabi ya Imamia itna ashari. Na vile vile mara ama ni safari ipi inazidiku. Si safari yoyote, una tafasili nyingi siwezi kukueleza alipotakaeni zieleze kwa ufafanuzi. Nataka masaa mawili matatu kueleza zile aina. Ni darasa ya fiqh ya ni kueleze zile safari. Kuna safari ya msafiri kabla zawali, kuna safari ya msafiri baada zawali, kuna safari ametoka mwi wake na ugenini, kuna safari ametoka ugenini uyao mwi wake, amesikilia kabla ya dhuhuri, amesikilia baada. Kuna tafasili ndefu siwezi kuzijibu hapa, lakini kwa ufupi, kulingana na madhhabi ya Imamia ni lazima ukisafiri safari yenye sharti fulani
huruhusiwi kufunga. Naam, juzi kuna mtu mmoja kuuliza ustadhi, lakini sasa mimi siwezi kula mbele ya watu, ni haramu kula mbele ya watu. Uyambiwa toka mgunguni ukali. Hata mwanamke mwenye haidhi ufaa kufunga? Ataandika chungu pale mgunguni? Atakwenda kuandika chungu mgunguni pale, ashike chapati hula watu upita, mimi niko kwenye haidhi? Mume wake huwa hataki amuue nyumbani kama yeye hula. Kuna ihtiramu ya Ramadhani. Sio unene mimi ni mshia usafiri upande gari au kaze garini, watu wote ufunga wewe usishishe tu pa zamani ufanye nini? Ukukumbia la, yani namna hiyo jamani. Yuani kubalanzi zitu, usifunge kula. Hata ukiketi na ndaa pia unyalazimishwa. Muhimu ni huna saumu. Tupo vizuri sana. Waweza ukaketi asubuhi tu kama gari usile. Lakini hiyo siku utafanya nini? Utailipa. Kwa madhehebu mengine ya Kisuni waweza kula, si lazima. Ni ruhusa. Kwetu si ruhusa ni nini? Ni azima. Ni kama haidhi, ni kama mwenye haidhi. Si ruhusa kwamba basi mimi nitafunga. Akifunga ndio Ramadhani mwenye haidhi. Sasa ikhtilafu iko hapa. Masuni wanena ni ruhusa. Mashia wanena ni nini? Ni azima. Na nini kwa sababu gani? Dalili ziliyoko mbalimbali mpaka zigonganishwe. Mwenyezi Mungu atakujalia bila dalili. Amen.